nitasoma Wakolosai 3:1-17. Na nitasoma. Basi, 3:1-17. Basi, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Pamoja na Kristo, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: usherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, tumwa wala mungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya haya yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo yamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Hilo ndilo neno la Mungu. Bwana asifiwe. Najua ni kuna baridi kidogo, lakini ni vizuri kusikia tukiimba vizuri. Kwa majina naitwa Peter Muturi, nimeokoka, nampenda Kristo kwa sababu aliniokoa wakati nilikuwa ndani ya dhambi, akanipenda wakati sikuwa nampenda, na akaendelea kuniokoa na anaendelea kunitakasa. Kwa wale ambao ni wageni, tumekuwa tukiangazia topic inaitwa Doctrine of Grace. Tunaangalia yale ambayo yanahusu wokovu wetu, na leo tunaangalia topic ya utakaso, ama ukipenda sanctification. So tutaangalia hiki kifungu cha Wakolosai 3, lakini ukumbuke kwamba tunaangalia hii topic ambayo inaitwa utakaso. Si usichukue dakika moja usalimie jirani yako, umwambie karibu kanisani. Muulize kama ako tayari kusikia kutoka kwa neno. Kuna wahalifu wengine naona hawaongeleshi jirani yao. Mbona? Mnaona venye dhambi inawasumbua? Now,
Tunapoanza, wacha niweze kuomba. Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Kristo. Tunashukuru kwa sababu ya yale ambayo unanena kupitia neno lako. Tunajua kuwa sisi ni wenye dhambi. Wakati mwingine, tunataka kufunika dhambi zetu na matendo. Ama tunataka kuangalia wengine, ndio tukaweza kusema sisi sio kama wao. Lakini tunaomba, tunapoangazia hili jambo la utakaso, tunapoangalia Wakolosai 3, tunaomba ukaweze kutusaidia ili kujikubali tulivyo, ndio tuweze kuacha dhambi na tukaweza kukimbilia kwako wewe. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Kwa muda wa mwezi uliopita, kuna mambo mengi sana yamefanyika katika hii nchi yetu. Tumeweza kuona maandamano na watu wengi wakafariki. Hilo linahuzunisha sana. Cha kusikitisha, kama vile unavyojua, rais wetu kuna mambo mengi hajaweza kuyaona vile ambavyo angestahili kuyaona. Kuna wengi ambao wanasikia kwamba pengine hajaweza kusikiza wale Gen Z. Na ni vizuri leo hapa asubuhi tuko na Gen Z wengi sana. Lakini kuna jambo moja amepata sawa. Well, mambo mawili actually. Jambo la kwanza, hatimaye aliweza kuanguka na ile finance bill, si ndio? Hatimaye. Jambo la pili ni ile wakati alisema sisi ni wahalifu, criminals. Ambia kijana aliye kando yako, wewe ni criminal. Najua hautaki kukumbali ile. Kuna mtu anasema uwezi ambia mchungaji wewe ni criminal. Lakini wacha nikuambie, tofauti yetu na wale wanasiasa ambao wanapora mali ya umma ni vile tu hatuna fursa. Sijui kama unaweza kubali yale. Ni fursa tu ndio hatuna. Pengine hatungeimba kama wale, lakini ukiachua zile mamilioni ya pesa, naona kama utachukua kidogo. Kidogo tu, sio mingi kama wao. Kidogo tu. Ukweli wa kusikitisha na huu mjadala ni kuwa tusiporekebisha ile shida ya dhambi, basi tutapatia tu criminals wengine, tutapatia tu wahalifu wengine nafasi ya kupora mali ya umma. Lazima tubadilishe mfumo na lazima tubadilishe roho za watu. Ili kuweza kuelewa topic yetu ya utakaso hii siku ya leo, la kwanza lazima tuelewe shida ya dhambi. Na lazima tuelewe kwamba dhambi iko ndani yetu na imekita mizizi. Lazima tuelewe kwamba tuna dhambi ndio tuweze kujiuliza, mbona Kristo alikufa pale msalabani? Alikufa sio tu kuonyesha upendo wake, lakini kwa sababu dhambi ilihitaji kifo chake. Tusipoona dhambi, hatuwezi kuelewa utakaso. Lakini habari njema tutakavyoona leo ni kwamba Yesu ameshinda adhabu na nguvu ya dhambi. Pale msalabani iliweza kulipwa adhabu ya dhambi. Imekamilika, akasema. Lakini pia tutaona ya kwamba kupitia uwepo na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, basi anaendelea kushughulikia uwepo wa dhambi ndani yetu. Kwa hivyo tunaweza sema kuwa sisi ni wahalifu kama wale wengine, fursa tu ndio hatuna. Lakini tofauti ya aliyeokoka na yule ambaye hajaokoka ni kwamba ndani ya yule aliyeokoka sio dhambi tu inadumu pale. Yesu Kristo anadumu pale. Roho Mtakatifu anadumu pale. Hii inamaanisha basi kuna tumaini kwa sisi wote. Hata kama kwamba sisi ni wenye dhambi, kuna tumaini kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Hili ndilo tutakazo liangalia siku ya leo tukiangalia hii mada ya utakaso. Lakini kwanza wacha tuanze na ufafanuzi ama definition kidogo. Kutakasa inamaanisha nini? Kutakasa inamaanisha kumfanya mtu kuwa mtakatifu. Yaani kumtenga na dunia kwa ajili ya Mungu. Na ninapenda sana hiyo ya pili.
sio tu kumfanya mtakatifu, bali kumtenga na dunia kwa ajili ya Mungu. Basi utakaso ni kazi ya Mungu ambayo inahusisha kuua dhambi ndani yetu na kuzaa yale matunda ya Roho Mtakatifu. Kama tutakavyoona katika Wakolosai 3, Roho Mtakatifu anatusaidia kuua ule utu wa kale ambao uko na dhambi kama wengine wote duniani, na basi kuvaa utu mpya katika Kristo. Mambo mawili lazima yafanyike. Ule utu wa kitambo lazima uweze kuuliwa ili tukaweza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Tutaangazia hili kupitia Wakolosai 3:1-17. Na tunaona mambo matatu hapa. La kwanza ni tunahitaji kumtazama Kristo. Mstari wa kwanza hadi wa nne. Utakaso unaanzia kupitia mtazamo wetu. Tunamtazama Kristo. La pili, inahusisha kuacha utu wa kale. Kuacha utu wa kale. Mstari wa 5-11. Na wa tatu, kuvaa utu wa Kristo. Kuvaa utu wa Kristo. Mstari wa 12-17. Twende na hiyo ya kwanza, kumtazama Kristo. Hatua ya kwanza katika safari ya utakaso, Paulo anasema inaanza na mtazamo wetu. Anasema kuna njia mbili ya kuishi. Kuna moja ambayo unazingatia mambo ya dunia, mambo ya ubinafsi, unaishi kama mtu yeyote yule. Na kuna ya pili ambayo unaweka mawazo yako juu, unamtazama Kristo. Unatazama yaliyo juu, Kristo alipo. Tumesoma pale mstari wa kwanza. Basi mkiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirieni yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Unaona, utakaso sio tu kuepuka dhambi. Unaanza na kuwa sisi ni nani ndani ya Kristo. Unaona, unaweza kuwa na watu wawili ambao wanaweza kuepuka dhambi kwa misukumo miwili mitofauti. Kuna mtu wa kwanza ambaye anaweza kuepuka wizi na kupora mali ya umma kwa sababu anaogopa kukamatwa. Hii inamaanisha akiweza jua hawezi kamatwa, ama ako na ile nguvu hata akikamatwa hakuna kitu watu watamfanyia. Unajua atafanya nini? Atapora mali, ataiba. Lakini kuna mtu mwingine ambaye hata anaweza kuwa na hiyo nafasi. Pengine hata ako na nguvu, hakuna kitu tunaweza mfanyia. Lakini hataiba. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kiumbe kipya. Kwa sababu mtazamo wake sio wa kibinafsi. Anamtazamia Kristo. Anamfuata Kristo. Anatazamia yale yaliyo juu, sio yale tu yaliyo duniani. Anamfuata nyayo za Kristo ambaye alikufa kwa ajili yake, kumfanya kiumbe kipya, kumfanya mtoto wa Mungu. Kwa hivyo yeye hafanyi hiyo dhambi sio kwa sababu hana ile nafasi, lakini kwa sababu ya mtazamo wake. Mtazamo wake unamwambia, whether kuna mtu anaangalia ama haangalii, wewe kama kiumbe kipya yale hauyatazami. Mtazamo wako uko kwa Kristo, sio tu hapa duniani. Macho yake iko pale juu. Hii ndiyo basi motisha wakati tunazungumzia utakaso. Inaanzia na vile tumefanyika ndani yetu. Inaanzia na mtazamo wetu ulio kwa Kristo. Jambo la pili ambalo linaegemea hili ni kuacha utu wa kale. Na hapa sasa tunaangalia utakaso una involve nini, ama ni nini haswa unaangazia. Kuacha utu wa kale, tunaoma pale mstari wa 5-11. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Tumesema kwamba utakaso unaanzia na mtazamo wetu. Lakini kabla tuweze kuzungumzia mtazamo wetu, kuna kitu kimefanyika ndani yetu.
inaanzia na zile tamaa zilizo ndani yetu, yale mawazo mabaya, zile tamaa tulizo nazo, ibada ya sanamu ama idolatry na us. Jambo moja ambalo huwa linanishangaza hapa, ukiangalia yale ambayo Paulo ameandika, anasema tuvisheni viungo vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa. Na unajua anazungumzia nani? Anazungumzia sisi wa Kristo. Paulo akiandikia Wakolosai haandikii wale ambao hawajaokoka. Na bali anawaambia bado kuna usherati ndani yenu. Kuna uchafu ndani yenu. Kuna tamaa mbaya, kuna mawazo mabaya. Na Paulo anasema ndio tuweze kujua utakaso, lazima tujue kile kilicho ndani yetu. Kabla hatujazungumzia kuwa kuua dhambi, lazima tuangalie tamaa. Dhambi ya kuiba inaanza na ile tamaa iko nyuma yake. Male mawazo yaliyo ndani yetu. Nasema jambo la kwanza, lazima tuue. Sio tu ile dhambi pekee, bali pia tamaa ambayo inaleta hiyo dhambi. Na hapa kuna connection mzuri sana. Utaona kuwa nambari tano ama mstari wa tano ndiyo inaleta nambari ya nane. Wacha ni kusomee mstari wa nane. Uangalie connection kati ya hizi tamaa, haya mawazo na dhambi ambazo zinafuata. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Musiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Dhambi inatoka moyoni, alafu inatiririka kwa mienendo yetu. Orodha hii inakaa kujumuisha haswa zile dhambi ambazo tunafanya kupitia vinywa vyetu. Tamaa, mawazo mabaya, inatiririka, inakuja, inakuwa nini? Matusi, matukano, kuambiana uongo. Kwa hivyo inaanzia pale ndani ya roho zetu, alafu inatiririka, inakuwa hizi dhambi. Tamaa ndani yetu inaleta haya mambo machafu. Inazaa hasira, inazaa ghadhabu na uovu. Kwa sababu ya tamaa, basi tunajipata, tunaweza hata kukwaza wengine kwa sababu tunataka kitu fulani. Na sisi tukiangazia tu hii dhambi ambayo iko juujuu, tukijaribu kuambia watu wacha kutusi, wacha kuambiana uongo, wacha hasira. Ni vizuri tujiulize ni nini hicho kinafanya akuwe na hasira? Nini hicho kinafanya akuwe na ghadhabu? Nini hicho kinafanya adanganye wengine? Ni zile tamaa zilizo ndani yake. Sasa hapa unaweza shindwa, hii inahusiana nini na utakaso? Tulisema utakaso ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna mambo mawili hapa tukielekea kumalizia. Moja, tulivyoona mwanzo kwanza, tunahitaji kujua shinda ya dhambi ndio tuweze kuelewa utakaso. Tusipoelewa vile ilivyo ndani yetu, tutapigana tu na dhambi juujuu. Lakini tukielewa vile ilivyo ndani yetu, tutaweza kuelewa zaidi vile tutapigana nayo. Lakini pia hapa kuna habari njema. Kama vile shida iko ndani ya roho zetu, Wakolosai inatuambia kuwa suluhisho liko moyoni mwetu. Angalia mstari wa kumi. Inasema kuna kitu kinafanyika ndani yetu. Tulipovaa huu utu mpya, tukiacha ule utu wa kale, kuna jambo linafanyika katika ndani yetu. Mstari wa kumi, wacha nianze tisa. Musiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mkivaa utu mpya, sikiza, unapofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Paulo anasema tunaweza kushinda uongo. Tunaweza kushinda dhambi. Si kwa kujaribu sana, hata si kwa kukuja kanisani, lakini kwa sababu
kwanza tumefanywa viumbe vipya na Kristo anaendelea kutufanya upya zaidi. Roho Mtakatifu anafanya ndani yetu kazi. Mungu anatubadilisha kupitia injili ya Yesu Kristo. Anabadilisha tamaa zetu. Zile za ubinafsi zinakufa na tunaweza kufuata mfano wa Kristo. Tunaweza kutumikia wengine. Sio kwa sababu sisi ni watu wazuri kuliko wengine, lakini kwa sababu Kristo ametufanya upya na anaendelea kutufanya upya zaidi. He is renewing us from inside out. Anatubadilisha kutoka ndani hadi nje. Inawezekanaje? Sikiliza mstari wa 11. Kwa sababu anaishi ndani yetu. Anasema hapa hapana Muyunani wala Myahudi, kutahiliwa wala kutotahiliwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika wote. Kama tulivyosema, tumaini letu ni kwamba hata kama kwamba sisi bado ni wenye dhambi, dhambi inaishi ndani yetu, kuna tofauti kubwa sana kwa yule ambaye ameokolewa. Kristo anaishi ndani yake. Kristo anaishi ndani yake kupitia Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo tumaini letu, kwa sababu inamaanisha tunaweza kupigana na dhambi. Tunaweza kupigana na usherati. Tunaweza kupigana na wizi. Tunaweza kupigana na hizo hasira, kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani yetu na kupitia neno anatufanya upya, anatufanya viumbe vipya. Anatuvalisha utu wa Kristo kama tunavyoona mstari wa 12 hadi 17. Anaua ile dhambi, lakini si kutuacha tu vile, anatuvalisha utu wa Kristo. Basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu watakatifu, wapendwa, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Baba alivyo wasamehe ninyi, vivyo nanyi msameheane. Jambo la kushangaza hapa sana. Tumeona kwamba hapo juu kuna dhambi zilizo ndani yetu na zinaanza na tamaa. Kwa hivyo basi inawezekanaje tukaweza kufanya haya mstari wa 12 na 13? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kutuvalisha utu wa Kristo. Tunaweza kusameheana wengine. Hata kama wakati mwingine unasikia pana, amenifanyia jambo kubwa sana. Ingekuwa mimi ule wa kitambo, ingekuwa ule ombimo wa kitambo, angenijua. Lakini amefanywa kiumbe kipya. Na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Kwa hivyo unaweza kumsamehe. Kuna wengine wanasema mimi nakuanga tu na hasira. Mimi ninakasirikanga. Ukisikia mtu kama huyo anaendelea kuishi kitambo, mkumbushe ni kweli unakuwa na hasira. Wewe ni mtu wa hasira, rafiki yangu Ken. Lakini Kristo pia ako ndani yako. Kwa hivyo wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo unaweza uwa hasira. Unaweza uwa tamaa, kwa sababu hata kama ni kweli kama binadamu uko nayo, basi pia Kristo anaishi ndani yako na anaweza kuwa hasira. Sio kuwa tu hasira, anakupatia unyenyekevu. Anakupatia yale matunda ya Roho Mtakatifu. Tunapomalizia wenzangu, basi tunaona kuna tumaini kwetu. Kuna tumaini kwa sababu hata kama tuna dhambi ndani yetu, Kristo anaishi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu na anaendelea kutubadilisha kutoka ndani hadi kutoka nje. Kazi yetu ni gani, unaweza uliza basi tunapomalizia? Mambo mawili. Ya kwanza basi ni kumruhusu Kristo kufanya kazi ndani yetu. Ni kujisalimisha kwake. Kujisalimisha kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Paulo anasema katika kitabu ya Efeso 4:30 kwamba hatupaswi kumhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kuendelea kuegemea dhambi zetu. Unajua nini hilo Roho Mtakatifu anakuambia ufanye?
Dhambi gani hiyo hasoa ile ambayo umeizoea? Ni gani hiyo Roho Mtakatifu anakuambia uweze kuiua? Unaona, kama uko na Roho Mtakatifu, kuna kitu moja anakuambia, hauwezi kustarehe ndani ya dhambi. Hata ukiifanya, anakukumbusha hizo hasira unastahili kudeal nazo. Kwa hivyo basi, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Jisalimishe kwake. Mwambie akusaidie na uweze kupigana nayo. Lakini ya pili ni kutia nguvu mabadiliko kwa kulishwa injili. Tunaona pale mstari wa 16. Neno la Kristo nalikae kwa wingi. Mwambie mwenzako, kwa wingi. Kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mukifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mumuimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa matendo, fanyoni yote katika jina la Bwana Yesu. Sijui kama unajua mbona huwa tunaimba tenzi za rohoni hapa kanisani. Sijui kama unajua mbona huwa tunasoma neno kila Jumapili. Mbona tunapenda kupitia vitabu vya Biblia? Ni kwa sababu tungependa neno likae ndani yako kwa wingi. Unaona, wakati neno limekaa ndani yako, basi ule utu wa kale hauna nafasi. Roho Mtakatifu anafanya anaweza kutubadilisha na kuua hiyo dhambi na kuleta utu wa Kristo. Sisi ni watu ambao tunafanyika kupitia kile tunacholishwa, ama tunakuwa kupitia kile tunachopenda. We become who we admire and we become what we feed from. Ukichochea dhambi yako, utaendelea kuona utu wa kale unaonekana zaidi. Lakini ukifuel, ukijirisha neno, kusikia kwa wingi, likae ndani yako kwa wingi, basi Kristo atafanya kazi. Ataweza kutusaidia ili tukaweza kuwa viumbe vipya. Tunapomalizia basi, tumeona nini kuhusu utakaso? Tunaona kwamba utakaso ni kazi ya Mungu, ambapo anabadilisha mioyo yetu, anabadilisha tamaa zetu, tunapopokea na kulishwa kutoka kwa injili, kutoka kwa neno la Bwana. Tunahama kutoka zile tamaa za kitambo za dhambi, na kazi ya Roho Mtakatifu inafanyika ndani yetu. Tunaua dhambi na kufuata haki. Tunakuwa viumbe vipya na tunaendelea kuwa upya kupitia neno. Tunaomba haya kwa ajili ya Yesu Kristo. Amina.